Yesu alisema, "Atieni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wao." Basi, wasasi tusiwaue watoto kwa sababu ya maisha imekuwa ngumu. Hapana. Emmanueli, Simba wa Yuda, sikia kilio cha watoto wanauliwa na wazazi wao. Chifamu uwatetehe. Wasasi, si wasasi, wengine wao wauaji. Uchungu, huruma, watoto hawana hatia. Kilio, huzuni, watoto hawana amani tena. Tubu, tubu, leni watoto katika Bwana. Watoto, watupendee.